Just come and see.
zero. Selecta mwe zero. Ahagamba mlenzi. Mukande kafuna tutuine chirebo chetuali zido mwana mwana unufazili. Aha. Yazila. Ni tuyanzisa nyo. Aha. Alitia zero. Wasu wa godo umileche manga. Ni dirisa wa unagwa. Weba libi unama hapa. Nadi kilisa vanyina manuji vajie. Aha. Naba nabundu kwa gamba in the interest of time. Mwabanga po yogete. Yama kaga ne gamba sabaa uwe mga. Esem. Chiri jemoli. Kari selekta. Selekta sulanyika. Sini. Masama nema nyama tuwe masa nyama wa nukete po kabako. Timu kabako mweba ne. Emo pima rege. Aya ya ya ya. Wole la kumuma ya kiri. Najovu devu tambala, no gamba ntemunama wakutaya gendo funde toke, no tuwo maga anoko. Sema mko, tuwa agarizo vufumbo vulonji, na yewe balo kutuwa HT1, no cha, anama wakutani bakula bako, ngotuwa na mwala wako. Ukota, ukota. Eh?
muko situnulira kuyo musiri wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wana kwa chini wanyina za chini na nabati akwagala nyo ero mtambulira musayi tuongele kudogo chini ngacho ogeza cheje anti wango oh mwana wango ngeri neche Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yasoma wajya an amta alayhi anamutambutwa dadi komano kali
Ajeku wano. Baby Carl. Ulfanyimo. Nato mojamba ya baby Jazel. Hey, awali mwende kubango bila ukumi ikilisa haji kawa kuhuna telo mofu hapo. Ah, ye unye chini kumukalo kwe. Yeah, wala kari nyavari. Kubango bila ukumi ikilisa haji kawa kuhuna telo mofu hapo. Ah, ye unye chini kumukalo kwe. Yeah, wala kari nyavari. Echidevi lo onzo lefu zomu tuwekwange. Amorinda wansa yu kere ronde kongende. Abenshi maje muri. Okala ufumu na ufumu aguri na padaleti ha. Akalulu nga sika uli neno. Wena la vyo chunulite. Nenja kala mkukande. Naenda ngomo motema. Wate tunari achi. Ono senza zagala. Nela vaja gala. Neto merenga mawasula na kwa. Chingale,
Data waswa suna unakaliwa aborugana je muri nasuka kusaba ka meeting kutaka ka briefing ebintu bya dating bitama lwa cheating uri wini ya dating so zisafiri. Your love can be like a rapture. Girl, this a new open chapter. My heart, my brain, you recapture. Love, siji manyoli mutafta. Your love can be like a rapture. Nyabu ingabi ucho bia liko pita. Mwana kondu mira kuposta. Biesu obya zilo la costa. Nange ni no wange. Niwe basa o wange. Niwe basa o sidi. O wange sidi nde. One man never take a city. One man never take a city.